visa vya ongezeko vya utovu wa nidhamu miongoni mwa watoto wanaoenda shule, huku wengi wakijihusisha na dawa za kulevya. Owino alielekeza kidole cha lawama kwa mapuuza ya wazazi kama chanzo cha haya yote. Alionya kuwa adhabu kali itachukuliwa kwa wazazi na watoto watakaopatikana wakivunja sheria. Wiki iliyopita nilizunguka katika mashule hapa Buvandori Secondary School, ambapo nilipata wanafunzi wanahusika katika unywaji wa pombe katika vilabu, na nikaonya wazazi na nikaonya pia wenye vilabu dhidi ya kuuzia wasiofaa kuuziwa pombe, hasa watoto ambao hawajatimiza umri wa kuwa watu wazima. Kuna vijana na wazazi ambao wana watoto kule, ningependa kuwapea changamoto, tuwatunze watoto wetu wasije ndio wanahusika katika mambo ya mihadarati na bangi. Kwa hivyo leo hii nimetoka shule ya St. Alphonse asubuhi kuongelesha wanafunzi na kuwahimiza wasome kwa bidii, waachane na uhalifu, waachane na tabia mbaya ya madawa ya kulevya. Tumewashauri waweze kutia bidii katika masomo ili waweze kuwa watu wa maana, ama watu walio na heshima katika area hii ya Embu North. Jambo lingine, wanapofanya mtihani, kuna kosa ambalo tumepata wanafunzi, wazazi huwa wanafanya. Mtoto shule ikifungwa, wanawaruhusu, wanaenda kuchuna kahawa kwa mashamba ya majirani kama vibarua. Hiyo tumepiga marufuku. Ikiwa wewe ni mzazi, wewe hakikisha mtoto wako afanye kazi kwa shamba lako. Mpe kazi nyumbani, achune kahawa, achune makadamia kwa shamba lako kama mzazi, akusaidie kulima shamba yako. Hatutaruhusu mtoto ambaye shule likifungwa anafanya vibarua katika mashamba ya majirani, ndipo wanapata pesa ya kununua naye bangi na kununua naye pombe katika vilabu. Hiyo tumekataa. Jambo la pili, wanafunzi wazazi ambao wataruhusu watoto wao kwenda kufanya kazi ya bodaboda, ya kuzungusha kuchukua bodaboda na hawana license, hawana ID, bado ni watoto, tumepiga marufuku. Tutakuwa macho kutazama wale ambao wataruhusu watoto wao. Tukikupata wewe mzazi na mtoto wako, tutakuchukua na tuchukue hatua, kwa sababu sheria hairuhusu mtoto kufanya kazi. Na mnakufikia hapo tume